with Wema Sepetu. Inaletwa kwenu na Kodtec, making life more perfect. Na kumifika wangu yetu kwenye fresh tuka yetu kutoka Kodtec. Jamani, huu wali tumepika ndani ya dakika 7 tu. Unaweka mchele wako, unatia vikombe kwenye hii hapa ya kupima. Hivi vikombe unaviweka vitano, depends on mchele wako vile jinsi ulivyo. Unaweza kaweka vitano, unaweza kaweka sita, according to how you like it. Na ndani dakika 7 inaivisha wali ni all days. Guys, wali umeiva vizuri, hauna kiini. Wema, kwa nini unasifia kitu kabla hujala? Ona wali ulivyokuwa moto. Wow. Can you believe under 7 minutes? Kinu, kana yummy. Very, very. It's a yummy food. Very, very yummy. Chakula chetu kinavutia, jamani. Chakula hiki ni proper.